Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo tunaarifiwa kwamba Wakenya zaidi ya 400 waliokuwa ughaibuni wakifanya kazi na kurudi nchini wamepokea mafunzo ya kibiashara ili kujitegemea. Wameelezea taabu walizopitia mikononi mwa waajiri wao na kukata kauli ya kurudi nyumbani. Shirika la Kazi duniani ILO limetaka serikali kuunda sera na kuweka mikakati ya kudhibiti mawakala na kampuni za kusafirisha Wakenya katika mataifa ya nje. Taarifa hii inatoka kwake Francis Mtalaki kutoka Mombasa. Veronica Peter anauguza majeraha kwa mikono yake na miguuni. Aliwasili mwezi jana kutoka Saudi Arabia. Ndai mwajiri wake alimpiga na kumsukuma tukio ambalo alikata shauri kurudi nyumbani baada ya kuepuka kifo katika tundu la sindano. Ile nataka kuvenya alinipiga hiyo chupa ya maji nikaikinga na mkono. So venye niliikinga nikawa nataka kukota ile chupa ya maji akanipush kwa dirisha kutoka second floor. Akanipush nikaanguka chini. So nilipoanguka chini nilifunga macho. Niliposikia niko kwa hewa nilifunga macho. So nilipoanguka chini, nashukuru Mungu sikuanguka na kichwa kwa sababu singekuwa saizi. Ndio masaibu na madhila wanayodai kupitia wengi wanaohudhuria mafunzo kuhusu biashara. Shirika la Reba na Haki za Wafanyikazi Duniani ILO kwa ushirikiano na wakufu wa Destiny Path wakisema wengi wa Kenya wanataabika bila ya usaidizi. Ngehimiza kwanza tuweze ku sensitize watu wetu hapa nchini ya kwamba kabla ya tuende nje, kuna vile tunaweza create jobs ourselves. Kwa sababu kama huu mradi, tuna expect all the trainees waweze, within 1 year, waweze ku generate their own business. Wamedhulumiwa kwa kupigwa ama kwa maisha yao kuwa hatarini kama kurushwa kutoka kwa magorofa. Na wengine wamerudi bila lishe, bila kulipwa mshahara. Wengine waliacha watoto na mabwana. Most of them have had challenges in terms of remuneration, whereby their wages are withheld. They work long hours without compensation, no leave or day off, and of course underpayment. Ili kutatua changamoto hii, shirika la leba na wafanyakazi duniani ILO limetaka serikali kuunda sera zinazolenga kuwalinda Wakenya dhidi ya madhila kutoka kwa waajiri wao ughaibuni. Hamasisho zaidi kwa wanaoelekea ughaibuni pamoja na mawakala kuwajibika. Kwanza au yafaa wakuwe kama ambassadors. So hii training ambayo tunaifanya, tunaangalia kuengage different partners, of which sasa our partners kisha wa train hawa ambassadors ambao hao wakisha succeed tutawatumia ili wakuwe kama role model kule kwingine, manake watakuwa able ku succeed. Na pia tumehusisha serikali kwa mfano ya kimataifa na ya hapa ya county. Kuna gap ya policies kwa sababu kama tulivyosikia pale nje, some of the experiences wameshare, wengine wamedhulumiwa na hata kama walirudishwa hapa nchini hatujasikia jambo lolote ambalo serikali imefanya kuzuia mambo kama hayo isifanyike. Mwezi Septemba serikali ilitangaza kuwapiga kalamu mawakala zaidi ya 500 wadau katika kikao hiki wakisema hilo halitoshi, juhudi zaidi zinahitajika ili kuhakikisha kuwa matatizo haya yamekabiliwa ipasavyo. Wanaopokea mafunzo wanatazamiwa kupokea mtaji kwa kuanzisha biashara sawia. Tutawalink na the critical components of the program kama access to finance, tutawafanya wakuwe na access to other critical support kama business registration. Ndio maana tunashirikiana na county government, tunashirikiana na national government. Francis Ntulaki, Ringa ya Citizen. Shirika lisilo